Kwa nini mama kuita leo tuzungumze? Hii ni albamu yangu ya nne. Na katika albamu yangu ya nne tangu nianza muziki natimiza miaka 16 sasa. Kwa hiyo safari hii sifanya album tu, lakini nimeamua kufanya zaidi album. Kwa hiyo albamu yangu ni Refresh Man album. Tutakuwa tuna giving back to the community, giving back to the society and youth, na general kwenye maisha, faida na muziki wa kijamii.